Lakati wakati na uwe nyamaza. Nyamazeni wacheni ufushenzi. Mimi najibu mendrefi yangu watukosani. At times we must disagree to agree. Baba wacheni ufushenzi. Umecomplain simu zako zishiki. Ulikujaje kwa ofisi, ukonani na county secretary kama zishiki. Nikiwa kwa mkutano kama hii, siwezi shika simu, sababu iko pale nyuma. Nikiwa United Nations, siwezi shika simu. Hata mimi sangina napigia rais, ashiki simu na siwezi complain. Because he's a busy president. Kwa hivyo mimi si bwana yako, hati niyo nashika simu sele yo nataka. Kwa hivyo hapo, tuheshimiani. Lakini upande ya miradi, mimi niko nyuma yako. Kuunga mkono. Enda mkono. Haya, kwaheri ya kuonana.